mea kazi hii, safety yao inakuwa assured and guaranteed. Sarath Singh alibuka mshindi wa mkondo wa 13 wa gofu ya NCBA baada ya kunyakua alama 75. Profesa Njuguna Ndungu na Jim Nambaru walishikilia nafasi ya pili na tatu mtawalia. Nancy Ndungu alimpiku Jane Gikonyo katika kitengo cha wanawake, naye Pari Maisuria alibuka mshindi kitengo cha chipukizi kwa alama 104. Na timu ya taifa ya mpira wa vikapu ya Sudan Kusini imejikatia